alivyo bwana prime minister, mimi nakuheshimu, wewe ni mzee wetu. Tuna tutashirikiana pamoja na tutaenda mbele pamoja. So, tuko pamoja kabisa. I have no issue na tutaendelea pamoja. Vile nakubaliana na nyinyi, watu wa Azimio si wazimu. Lakini watu wa Kenya Kwanza si wazimu pia. Hakuna mtu wazimu hapa. Kila mtu anapanga vile anajua. So, ndugu zangu, mimi niko tayari kabisa kukubaliana na bwana former prime minister na watu ya Azimio. Tuache fujo, tuache matata, tuungane kwa yale mambo ya Kenya mbele. Mnikosoe, mimi naamini in an accountable government. I believe in an accountable government. I have no problem with being held to account. I have no issue with criticism, and because it adds value to my decision making. That is why hata hawa mawaziri wangu, nimesema hawa mawaziri sasa wao wanaenda bunge kujibu maswali, kwa sababu we want to be held to account. So mimi sina maneno. Hata nimesema wacha tutengeneze kiti kubwa ya mtu ya upinzani kule bunge, na tupatie pesa ya serikali na mambo ya serikali, asukume kabisa serikali, akosoe, afanye nini, lakini tuwache kuharibu mali ya wananchi barabarani, tuwache fujo, tuwache maandamano. Kwa, nimekosa? Si Kenya nitaka ipangwe namna hiyo?